Mungu mko na kugumua watu katika hii ardhi. Mkiongeza tena kugumua watu katika hii ardhi, nitawatupa kule msituni. Mnasikia? Ndio, ndio. Nimeshakwambia mara ngapi kama sikutaki? Ni mara nyingi lakini magoti tena napiga. Sihitaji unipigie magoti. Ela, sitaki unishike. Nakupenda. Nakupenda. Mimi si mbaya kwako. Salanga! Naam. Nitolee upumbavu mbele yangu. Nisikilize. Tumekusikia Malkia. Nawaita je watoto yenu. Mnasikia ba mama? Ndio. Muone mnikatazia watoto yenu. Baacha kunifuatilia. Ndio Malkia, lakini hivi umetuambia tunasikia na tutaenda kuwakataza wasirudi tena. Uko unasikia na wewe mama? Ndio na usikia Malkia. Juzi mama aliniitishi. Akanambia chingoma likulie. Yaani nisije nikachagua mashaka. Sasa wewe unaona nifanyeje? Mashaka kuja kupeleka hii ardhi. Kwa kweli sioni kama tutaishi vizuri. Na istoshe, unajua kwa kweli mama hampendi mashaka. Sababu unajua mashaka babake ndo alikuwa anatarajia kupeleka huyo mfano. Unajua toka mwanzo wa mahusiano yetu sasa tunaingiliwa na chachu kidogo. Unajua mtoto Malkia ambaye anaitwa Tabu. Na yule Tabu anataka kimapenzi. Kitu ambacho ningelipenda kukwambia ni kimoja. Bora ndafahamu kwamba mimi nakupenda. Napendeza sana. Asante sana.